God, hii gari inaendeshwaje? Driver, mbona unavati kwa kona? Nataka kukos accident. Sasa mtoto una kihara hela, watu wazima wanaongea kama niwe unaongea. Nimekuona kutoka mbali. Ukivuka bump, unavuka na high speed. Bako unatugongesha kwa roof ya gari. Pia unaongea kwa simu ukidrive. Kuna jua nini kuhusu driving? Kwa nini driving school gani wewe? Mlikuwa mnangoja mtoto ongee ndio muongee. Turudishiwe pesa zetu. Bantu refa kubadu.